So I'm here for my salary. Then you want to hit me? I'm not paying you. You want to hit me? Then go on. Really? My friend, if you don't know. Sisi, we talk with the president, my friend. Listen, uyu, wacha kuambie. Listen. Unajua uni mtu mshenzi, uyu uni neli hapa, uni vero hapa. Unaona hii siku tofauti, unaona uni nani? There's no way you can take me. You can no take me, I talk to the president direct. Call the president. Hey, when you stupid. Mimi nikisema nikukalie saa hii wewe utaenda na kesi mbaya. Na kuambia kweli. Utaenda na kesi mbaya. Utaenda na kesi mbaya tasi. Unijua anaona ni kama mimi wewe ni rika ya my son. Wacha nikwambie mimi si mtoto. Si rika yako wacha nikwambie. Nikisema nikukalie hata utaenda na hii kesi. Utakuwa unanipigia simu ama watu wengi. Wewe. Why call you demo? No, you want to hit me because nimekujia salary yangu. Then go. Kila mtu ako na issue yake tofauti. Sikulipi. Sinishakwambia. Okay.